Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na karibu kwenye habari za leo Ijumaa tarehe 21 Juni mwaka 2019, ikiwa hii ni Radio Urumuri, radio ya mashirika ya kiraia inayosikika kwenye mitandao ya internet. Kwanza ni kupashe muhtasari wa habari kwa leo. Muungano wa MRCD ulipata mshirika mpya. Nayo maandamano yafanyika mjini Brussels ya kumpinga Rais Kagame. Ugonjwa wa wasichana katika baadhi ya shule za upili ulijulikana. Tarehe 20 Juni kila mwaka ni siku ya wakimbizi ulimwenguni. Rais Donald Trump atangaza kuwania muhula mwingine wa urais nchini Marekani. Mchezoni, kombe la mabingwa barani Afrika AFCON la ng'oa nanga leo jioni mjini Cairo nchini Misri. Habari kamili. Muungano wa MRCD ulipata mshirika mpya Jumanne ya wiki hii tarehe 18 Juni mwaka 2019, siku ambapo chama cha RDI Rwanda Ruiza kinachoongozwa na waziri mkuu wa zamani bwana Faustin Twagiramungu alias Rukokoma alijiunga rasmi na muungano wa upinzani nchini Rwanda wa MRCD na kuongeza idadi ya vyama vya muungano huo kuwa vine, yani NRCD, PDR, RRM na sasa RDI. Mwenyekiti wa muungano huo ni bwana Paul Rusesabagina, aliyejulikana sana kutokana na sinema Hotel Rwanda iliyokuwa ya kwanza kabisa kutolewa baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Kutokana na juhudi zake za kuwa aliwahifadhi katika hoteli ambayo alikuwa manager huko na kupelekea wakimbizi hao wa Kitutsi kunusurika katika mauaji ya kimbari. Baada ya kutia saini makubaliano kati yao, bwana Rusesabagina alisema kuwa siku hiyo ni siku muhimu sana katika historia ya siasa yao, na aliomba vyama vingine vya upinzani kukubali kuja pamoja ili nguvu zao ziweze kutumika katika kukabiliana na uongozi wanaoita wa kiimla wa Kigali. Naye bwana Twagiramungu alisema kuwa hii itakumbukwa katika historia kuwa wanasiasa wa upinzani walijiunga pamoja, na alikakumbusha kuwa alifanya hivyo miaka ya nyuma wakati ambapo walikuwa wakishirikisha serikali ya zamani iliyokuwa inaongozwa na marehemu Habyarimana kukubali mazungumzo na chama kilichokuwa kimeanzisha vita mashariki mwa Rwanda cha RPF ili Wanyarwanda waliokuwa wamezuiliwa nje waweze kukubaliwa kurejea nyumbani. Kama mwenzie, Twagiramungu alialika vyama vingine kuja ajiunge pamoja kuacha ukabila na ubaguzi wa kimaeneo na kadhalika. Rukokoma wakati huo aliwashawishi vijana kuifuata itikadi ya Meja Sankara. Andamano yalifanyika mjini Brussels nchini Ubelgiji ya kumpinga rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame. Siku hiyo ya tarehe 18 Juni adhuhuri kulifanyika maandamano ya vyama
vya upinzani vinavyoendeshea shughuli zao katika nchi za kigeni, ambapo walisikika waandamanaji wakiimba nyimbo za kumkashifu Rais Paul Kagame katika lugha za Kinyarwanda na Kifaransa, wakisema Kagame ashikwe, Kagame mporaji, Kagame muwaji na kadhalika, huku wakitaja baadhi ya majina ya wanasiasa wenzao waliouliwa nchini Rwanda, na huku wengine wakiwa wamefungwa jela. Kabla ya maandamano hayo, kulishuhudiwa makabiliano makali baina ya makundi mawili kinzani, yaani kundi lililomuunga mkono Rais Paul Kagame na lile lingine lililokuwa linampinga, ambalo ndilo lilikuwa likiendesha maandamano. Na ni wakati huo ambao ulifanyika pia mkutano wa kimataifa huko mjini Brussels nchini Ubelgiji kuhusu maendeleo ya kiuchumi, ambapo Rais Kagame alihudhuria. Unaendelea kusikia Radio Urumuri. Nchini Rwanda, ugonjwa wa wasichana katika baadhi ya shule za upili ulijulikana. Madaktari walivunja kimya chao na kushughulikia janga hilo. Katika habari ya Sauti ya Amerika, tunapashwa kuwa wizara ya afya nchini Rwanda kupitia sauti ya Daktari Iyamuremye Jean Damascene walithibitisha kuwa huo ni ugonjwa unaosababishwa na msongo wa mawazo, wala sio mapepo wala majini kama wengine walivyokuwa wanaamini hapo mbeleni. Daktari Jean Damascene Iyamuremye, ambaye pia ni mtaalamu wa magonjwa ya kiakili, aliomba wazazi kuleta watoto wao washughulikiwe pamoja na wengine katika vituo. Na vile vile Daktari Iyamuremye akawaambia watu kwamba waache kuwazingira waathiriwa ili kuzuia kuwaongezea madhara zaidi. Wizara ya afya nchini Rwanda ilituma makundi mawili ya wataalamu wa magonjwa ya kiakili katika maeneo kuliko shuhudiwa ugonjwa huo ili kukabiliana nao. Ugonjwa huo ulikuwa umepatikana katika shule mbili za wasichana za upili za Mabweni katika eneo la Rambura na Nyamata. Wataalamu wahakikishia Sauti ya Amerika kwamba ugonjwa huo ukitibiwa unaweza kupona. Hii ni Radio Urumuri. Tarehe 20 Juni kila mwaka ni siku ya wakimbizi ulimwenguni. Siku hiyo iliadhimishwa jana Alhamisi, ambapo ripoti za shirika la wakimbizi ulimwenguni UNHCR latangaza kuwa idadi ya wakimbizi inazidi kuongezeka na kupita zaidi ya milioni 70, na kila mwaka idadi hiyo inaenda ikiongezeka. Mwaka uliopita 2018 pekee, idadi hiyo iliongezeka wakimbizi milioni 2 kulinganisha na mwaka uliotangulia wa 2017. Na hivyo basi ni sawa na kwamba ni watu 6,700 wanaokimbia nchi zao kila siku. Na idadi hizo zinazotangazwa hakukuhesabiwa wakimbizi wa kiuchumi, ambao kwa sasa wanapatikana haswa katika Marekani Kusini, katika haswa nchi ya Mexico na Honduras. Katika bara la Afrika, idadi ya wakimbizi pia iliripotiwa kuongezeka kila kukicha, huku nchi ya Uganda ikiorodheshwa kuwa ya kwanza kuhifadhi wakimbizi wengi kwa sasa wanaofikia 1,000,000, wengi wao wakitoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, takriban 1,300, 14,000 watokea nchini Rwanda. Nchi ya Burundi inaongoza kuwa na wakimbizi wengi katika eneo la Afrika Mashariki, ambao
walitoroka vurugu zilizo shuhudiwa haswa kuanzia mwaka wa 2015 wakati ambapo rais wa sasa Petro Nkurunziza alitangaza kuwania muhula mwingine wa urais. Kwa sasa wakimbizi kutoka Burundi wanafikia karibu 1400 huku Rwanda ikiwa imewapatia hifadhi 1250 na wengi wao walisikika wakitangaza kwamba haswa wale walioko katika kambi ya Mahama wanakabiliwa na tatizo la kukosa chakula na mavazi. Shida ya mavazi ilipatikana haswa wakati ambapo Rwanda ilipiga marufuku kuuzia nchini Rwanda nguo kukuu zinazojulikana kama mitumba. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nako idadi ya wakimbizi inaongezeka haswa wale wa ndani kwa ndani kutokana na mapigano ya kikabila yanayoendelea kufanyika katika mkoa wa Kivu. Tuwakumbushe kuwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiitwa Zaire wakati huo iliwahi kupokea zaidi ya 4 milioni za wakimbizi wa Kihutu kutoka Rwanda baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambapo wengi wao waliuawa na majeshi yaliyokuwa yakimunga mkono rais wa zamani marehemu Laurent Désiré Kabila katika harakati za vita vilivyomuondoa mamlakani rais wa kiimla wa wakati huo Mobutu Sese Seko. Baadhi yao wakimbizi wa Kinyarwanda walirejeshwa nyumbani Rwanda huku wengine wakisalia huko mashambani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naendelea kusikiza habari za Radio Urumuri. Marekani. Rais Donald Trump atangaza kuania muhula mwingine wa urais nchini. Trump alitangaza azma yake ya kuania muhula wa pili wa urais akiwa na matumaini ya ushindi. Rais Trump alikuwa na muda mgumu katika muhula wake wa kwanza huku swala kuu likiwa la wahamiaji, uchumi na usalama. Trump anakabiliwa na shutuma za kuwahusisha majasusi wa Kirashia katika kampeni zake zilizompelekea kunyakua ushindi wa kuwa rais wa Marekani, pamoja na vita vya kiuchumi kati ya nchi ya Marekani na Uchina, bila kusahau swala la ghuba ya Uajemi. Michezoni ni kwamba kombe la mabingwa barani Afrika AFCON la ng'oa nanga jioni la leo mjini Cairo nchini Misri. Katika mchezo wa ufunguzi timu ya Misri itamenyana na timu ya Zimbabwe huku Misri ikiwa na matumaini makuu ya kushinda mchezo wa leo mbele ya maelfu ya mashabiki, asema coach wa timu hiyo Bwana Javier Aguirre. Nyota wa timu hiyo ya Misri, mshambuliaji matata Mohamed Salah, ndiye tegemeo kuu la timu ya Misri. Natumai kwamba Radio Urumuri itaendelea kuwapasha jinsi mchezo hiyo itakavyoendelea. Hizo ndizo habari zetu tulikuwa tumekuandalia siku ya leo. Kabla ya kukuaga na kukumbusha mkutasari wa habari hizo, nikiwa na furaha kuu, muungano wa MRCD ulipata mshirika mpya. Kulifanyika maandamano mjini Brussels ya kumpinga Rais Kagame. Ugonjwa wa wasichana katika baadhi ya shule za upili ulijulikana. Rais Donald Trump atangaza kuania muhula mwingine wa urais nchini Marekani.
michezoni ni kwamba kombe la mabingwa barani Afrika AFCON la ngoa nanga jioni la leo mjini Cairo nchini Misri. Ndugu mpenzi msikilizaji, akushukuru kwa kuwa umenitegea sikio, na huku nikikualika kuendelea tegea Radio Urumuri, radio ya mashirika ya kiraia. Ni radio yako ambayo inakujali, huku ukitarajia kuyapata matangazo mengine na vipindi kemkem vilivyokuandaliwa na watangazaji utajika, yakiwemo uchumi, maendeleo, siasa, utamaduni na kadhalika. Sina la ziada kutoka kwangu. Kuwa na wakati mwema hadi kesho. Jina langu Fabian Mwita. Kwa heri.